الحمد لله الذي خضعت له رقاب الجبابرة صغرا وأحاط بحوادث الدنيا والآخرة خبرا وجعل لكل ما ذرأ من خليقته قدرا وأسبل على الكافة من رعيته سترا أحمده على نعمائه شكرا وأسلم لقضائه صبرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, nawasieni nyie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha na kumtii al-Haq subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu, hapana budi sisi sote kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia sisi kufikiwa tena kwa mara nyingine na mwezi huu wa Ramadhani kwa mwaka huu, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wenzetu tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana humu msikitini, na wengine tulikuwa nao katika jamii zetu, lakini mwaka huu hawajadiriki kuufikia mwaka huu, mwezi huu wa Ramadhani. Baadhi yao wamekutwa na Ramadhani wakiwa vitandani, wana hali mbaya za kiafya, wanatamani wafunge lakini haiwezekani. Na baadhi yao Ramadhani imewakuta tena wakiwa kwenye makaburi yao, imewakuta wakiwa wamefariki dunia, hawapo tena katika ardhi hii tunayoishi sie. Kwa hivyo mimi na wewe tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa afya. Leo tena tumo ndani ya Ramadhani bila ya maombi, bila ya kumtaka Mungu jambo lolote atufanyie. Ni yeye mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tumefikiwa na mwezi wa Ramadhani. Mwanachuo mmoja anaitwa Ibnul Qayyim al-Jawzi ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah alisema katika maneno yake ulipofika mwezi wa Ramadhani kama hivi kwamba law qila li ahli al-quburi tamannaw laqalu natamanna yawman min Ramadhan. Lau watu wa makaburini dunia nzima watafufuliwa, wataamshwa kwenye makaburi yao, kisha itoke sauti waambie, enyi watu mliokuwa makaburini, hebu tamanini duniani kitu kimoja. Mnataka nini? Mnatamani nini? Laqalu, wangesema watu wa makaburini, natamanna yawman min Ramadhana, tunatamani siku moja tu ya Ramadhani tuishi katika siku hiyo, si mwezi mzima, si kufunga wala si kufutari. Wanatamani siku moja waishi ndani ya Ramadhani. Namna walivyofahamu zaidi wakiwa makaburini maisha ya Ramadhani yalivyo mazuri. Mie na wewe tuko katika Ramadhani, tunapata wapi akili ya kuandaa Ramadhani kapu? Tunaitoa wapi akili hii?
Tunatoa wapi fahamu za kununua karata tucheze katika Ramadhani? Mwenyezi Mungu inshallah atupe akili zilizo salama. Ndugu zangu, leo inshallah kwa mukhtasari tutaeleza kidogo faida zinazopatikana katika saumu ya Ramadhani. Katika aya iliyoamrisha funga ambayo ni mashuhuri, aya hii tumeisoma mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah amewaita wenye imani, amewaamrisha kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie tuwemo humo, lakini akatueleza faida. Matokeo ya kufunga ni kufikia daraja la uchamungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Watu wanafikia daraja la uchamungu, wanakuwa wachamungu, yani watu wenye akili. Uchamungu unamsaidia mtu kuwa na akili nzuri. Uchamungu unamsaidia mtu kuwa na afya nzuri. Uchamungu unamsaidia mtu kuwa na mtazamo mzuri. Na wachamungu wote, moja katika sifa zao kubwa kabisa ni kuwa na akili nzuri, kuwa na afya nzuri, kuwa na mtazamo mzuri. Hajapatikana hapo duniani aliyeitwa mchamungu wa kweli akawa chizi. Hakuna. Kwamba ni mchamungu alafu mwenda wazimu, hapatikani. Lazima mchamungu ana afya ya akili. Kwa hivyo mtu akijiona hana afya nzuri ya akili, daraja la uchamungu hana. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe wachamungu. Ndio Nabii Muhammadin kwa kututakia afya sisi akatuambia, sumu tasihu, fungeni mtapata afya, fungeni mtapata afya. Hii ni amrun ala dawami, yani dumuni na funga, muwe mna mazoea ya kufunga. Na afya hapa ni afya ya akili, afya ya mwili, afya ya mtazamo, na afya ya moyo, afya ya roho, na wala si afya kama wanavyosema wengine kwamba ukila sana ndio unapata afya. Hayo ni maneno ya barazani. Nabii Muhammadin ametutaka tufunge, tuwe na afya ya akili, afya ya mwili, ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tumche vizuri Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada ya kichaa haisihi. Ili mtu awe mzima, swaumu inasafisha ubongo, anakuwa na akili nzuri. Tuliwahi kueleza hapa mimbarini kwamba swaumu pekee ndio hutibu mpaka yale maradhi ambayo ni maradhi ya al-ghadhabul ma'zum. Asili yake maradhi haya ni hasadi, maradhi ambayo husababisha kansa. Madaktari wa Kiislamu wenye kujua kufanya utafiti wanasema maelezo haya kwamba al-ghadhabul ma'zum ni maradhi yanayotokana na hasadi, na mwisho wake, matokeo yake, maradhi haya huleta kansa katika kiungo cha mwanadamu. Sasa tiba kubwa ya maradhi haya ni funga. Tiba kubwa ya maradhi haya ni funga. Ni maradhi ambayo yanatokana na hasadi pia, kwa sababu hasad ni maradhu min amradhi alqulubi, ni magonjwa miongoni mwa yale magonjwa yanayotoka moyoni. Sasa moyo ikiwa umetibiwa na saumu, huwezi kuwa na hasad. Moyo ukitibiwa na funga, huwezi kuwa na kisasi na watu, kuwa na magomvi, hujui kusamehe, hujui kupuuza, hujui kwamba na wewe unakosea kama binadamu wengine. Saumu itakuwa haijakusafisha ukiwa hivyo. Kwa hivyo Allah tujalie tufungeni saumu ambazo zitatuondolea pia na maradhi ya moyo, ikiwepo hasadi na ria. Ayuha ikhwa, mmoja katika maprofesa duniani wa Kimarekani ambaye anaitwa Mark Maxwell, katika kitabu chake ameeleza mambo mengi sana. Amefanya utafiti kati ya kufunga kila mara na kufanya mazoezi sana, lipi ambalo linaimarisha afya. Baada ya utafiti wake akaona swaumu ni namba moja, kule kufunga ni namba moja katika kutengeneza afya ya mtu.
na wala si mazoezi. Ndio maana mfanyaji wa mazoezi anaweza akaugua ghafla, lakini mfungaji akawa mzima, kwa sababu anayefunga anaondoa maradhi. Si wakatazi mnaofanya mazoezi kwamba tuache, tuendelee na mazoezi, kwa sababu ni sehemu ya kuondoa maradhi mwilini. Na funga ni katika vitu vinavyotunza zaidi afya ya moyo. Nabii Muhammadin ameeleza katika hadithi sahihi kwamba la tumitu alquluba bikasrati alakli washurbi fa inna alqalba yamutu kasar'i idha kathura alayhi alma'u. Msizidishe kula ovyo, tumelasema msile ovyo. Miezi 12 unakula, msizidishe kula na kunywa, kwani hakika moyo wa mwanadamu na wenyewe una tabia ya kufa, kama mmea unavyokufa ukizidiwa na maji. Maji si ndio yanahitajika kwa mmea, lakini yakizidi yanaua ule mmea wenyewe. Kwa hivyo na chakula kinahitajika, lakini kikizidi kwenye mwili, moyo unakufa. Moyo ukifa ndio unazaa unafiki, unazaa hasadi, unazaa ria na maradhi mengine ya kusegenya. Iyadhan billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na matatizo hayo. Ndugu zangu, mmoja katika wanachuo yupo aliyeitwa Hujjatul Islam. Hakuna mwanachuoni aliyeitwa jina hili ila huyu ambaye ni Imamu Ghazali, Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Huyu ana maneno alisema innal bitnata tadhhabu lfitana, hakika kule kushiba sana, kula ovyo ovyo kunaondoa afya ya akili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhani pia ametutaka akili zetu zibaki kuwa na afya. Kwa hivyo utaona tofauti ya anayefunga na mtukobe asiyefunga, akili haziwezi kulingana. Lazima huyu anayekula ovyo akili zake zipo chini. Ndio utaona kwamba moyo unaoshindwa kuwa na maamuzi mazuri, moyo unaoshindwa kuwa na kumbukumbu nzuri ni yule ambaye anakula ovyo. Ni moyo wa mtu ambaye anakula ovyo. Lakini ili uwe na busara, moyo uwe na fikra nzuri, punguza kula, ikiwezekana funga. Uislamu umetuwekea Jumatatu na Alhamisi, umeweka ayyamul bidh, lakini umetuwekea Ramadhani ili tubaki kuwa salama pamoja na kuingia katika uchamungu. Ayuha ikhwa, katika faida pia vile vile za funga kwa upande wa kielimu, elimu ya afya, mwili tunaambiwa kiafya una store za aina 3 zinazoweka mafuta, na haya ni mambo ya Kiislamu. Tusisubiri waje wapande hapa madaktari ndio waseme. Haya ni mambo yapo katika vitabu, wanaochuoni wameeleza. Waweza kuona huyu naye mbona si daktari anatuambia haya, ni anamzidi daktari hasa. Madaktari wa Kiislamu wanasema moyo ni sehemu inayohifadhi mafuta katika mwili wa mwanadamu, ni store. Lakini figo pia ni store, inahifadhi mafuta, na tumbo la mwanadamu ni store ambayo inahifadhi mafuta. Mafuta yakizidi ndio unaambiwa una cholesterol. Madaktari watakuwemo humo, watathibitisha haya. Utaambiwa una damu kwenye mishipa ya damu, una mafuta kwenye mishipa ya damu, yatakiwa yapunguzwe. Wallahi hakuna dawa zaidi ya kufunga. Kula hivyo vidonge, lakini dumu na saumu, mafuta yote yatayeyuka. Haya ni mafundisho tunayapata kupitia katika faida za funga. Ndugu zangu, tusifanye mchezo katika Ramadhani. Ramadhani hii inatupa faida sisi wenyewe kumkurubia Mwenyezi Mungu akiwa radhi na sisi, lakini tunasafisha miili yetu kiafya. Kwa hivyo Ramadhani sio mwezi wa kuweka mashindano ya mpira. Ramadhani sio mwezi wa kushindana kucheza. Ramadhani ni mwezi wa kusameheana, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kusaidiana, na mwezi wa kuwafuturisha watu na kuwalisha watu, mwezi wa kuwatazama wanyonge na mayatima, mwezi wa kuwatazama walemavu ili wasaidiwe na wao waingie katika furaha ya mwezi huu wa Ramadhani. Kama tulivyosema, mpaka marehemu maiti walio makaburini lau wataambiwa watamani, watasema natamanna yauman bir Ramadhana, tunatamani kuishi katika siku moja ya mwezi wa Ramadhani. Sisi tunaishi leo siku ya 9, tumefanya nini la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ayuha alikhwa, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tukubaliwe saumu zetu, atujalie saumu iwe ni safisho la madhambi yetu, lakini iwe ni safisho la maradhi tulionayo. Ayuha alikhwatul muslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم ذي الأصل العريق سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل أمورنا بأيدي خيارنا ولا تجعله بأيدي شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين ولا تجعلنا من عباد رمضان. اللهم اجعلنا سببا للمهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم اهدنا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.